Yes, bana leo hapa nipo Kimbiji nakuletea eneo ili hapa eneo la beach ambalo linauzwa. Eneo lenye ukubwa wa eka mbili. Umeona eh? Bei milioni 170 kwa eka zote mbili. Na hii hapa ni beach namba mbili na inatizama hii barabara hapa ya mtaa. Kwa hiyo beach yetu ile pale, umeona eh? Ile pale ni bahari ile. Unaiona blue pale ni bahari. Na eneo letu ni hili hapa. Hii ni beach namba mbili. Bei milioni 170 kwa eka zote mbili. Eneo limepimwa. Eneo lina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Eneo kama unavyoliona. Na tazama hii hapa ni barabara mtaa. Umeona eh? Barabara mtaa hapa, barabara mnyoka kabisa. Eneo zuri. Karibuni sana. Kigamboni Kimbiji, umeona eh? Haya ni mazingira yake. Mazingira mazuri. Mtaa kishua. Upepo kama kawaida. Yaani upepo mwanana. Umeona eh? Bahari ile pale. Unapokijenga ghorofa lako naangalia bahari pale. Karibu sana.